There is happiness in heaven when one person is saved. There are some that have sinned. It gives rejoicing. It gives enjoyment. But at last, it is very painful. Because when you are sinning, you can enjoy it. By the time we will come, lakini kuna muda ambao utakaokuja, when sin will be very painful. Na wakati ambao dhambi itakuwa uchungu. That is why. Ndio maana. When we are sinning, wakati unafanya dhambi, we believe a time will come. Tunaamini muda utakuja. When it will be very painful to us. Ambao itakuwa uchungu kwetu. And there is happiness in heaven. Na kuna furaha mbinguni. If one can be saved. Kama mtu mmoja anapookolewa. And right now, na wakati kama huu, I'm going to call Pastor Kapinga. Tutaenda kumwalika Pastor Kapinga. And he's going to welcome the congregation. Na ataenda kukaribisha mkutano. We have listened to our choir. Tumesikiliza kwaya zetu. This is ICM choir. Hii ni kwaya ICM. And now the pastor is going to welcome all of us. Na pastor anaenda kutukaribisha sisi wote. Into this meeting. Kwa mkutano wa leo. You are welcome, Pastor. Unakaribishwa. Shalom, men and women of God. Shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. Amen, amen. Amen. Do we love Jesus? Yes. How many here love Jesus? Yes. They put their hands up. Weka mikono yako juu. Amen. That's why we are here. Ndio maana tuko hapa. Amen. Amen. Can we clap for him, please? Unaweza kupigia mikono. Hallelujah. Amen. Amen. So we are going to welcome each other. Tutaenda kukaribishana. Because we cannot continue with the whole night. Kwa sababu hatuwezi kuendelea na usiku wote. Without knowing each other. Bila kujuana. We must welcome each other. Tutakaribishana. And this is the real end time. Na hii ni muda mzuri sana. The time for us to know each other. Ni muda ambao tunaenda kujuana. In this opportunity. Na kwa muda. We are going to welcome the first. Tunaenda karibisha mtu wa kwanza katikati yetu. Who know who is the reason why we are here? Nani anajua sababu gani tuko hapa? Who know who is the reason why we are here? Nani anajua sababu gani tuko hapa? How many know? Wangapi wanajua? Yes, mother, you can. Because of Jesus. Tuko hapa kwa ajili ya Yesu Kristo. Wait, wait, wait. Thank you so much. Asa, I want to ask a question. Na utauliza ulizo nyingine. We have a queen here in the land. Tunakuwa na malkia hapa. We have a queen here in the land. Tunakuwa na malkia katika nchi hii. Assuming our queen comes in the door. Kilia kama angeingia kutoka kwa mlango huo. And we want to welcome our queen drawing Magrid. Na kama tungehitaji kumkaribisha malkia Magaida hapa. I want to know how do you think we welcome her? Nataka nijue namna gani tungemkaribisha mali hapa kama angeingia. Shall we sit down? Je, tungekaa? Shall we sit down when she comes inside? Je, tungekaa wakati anaingia ndani? Eh? Hapana. Will we sit down if she comes inside? Je, ungekaa wakati anakuja? Thank you so much. Asante. Who is the king of kings? Sasa yeye ni mfalme, nani ni mfalme wa mfalme? Who is the king of kings? Nani ni mfalme wa mfalme? So we want to welcome the king of kings now. Tunakaribisha mfalme wa juu wa mfalme. The one who said, yule ambaye alisema, that all the knees bow before him. Ya kwamba magoti yote yatapigwa mbele yake. The one that the kings also they kneel before him. Na wafalme nao wanapiga magoti mbele yake. He is Jesus of Nazareth. Na yeye Yesu Kristo wa Nazareth. We have no respect for the king. There are some who are still sitting. Amen, amen. Now we want to come to an agreement with those who are still sitting. Do you want to call for an agreement and see if there is a big deal? There is 10 on their seat. We want Jesus. We want Jesus. We want Jesus. Jesus.
Thank you so much. Asante sir. We are reaching the time to welcome each other now. Tumefikia muda wa kwenda kukaribishana sasa. As we have welcomed God among us. Kama vile tumemkaribisha Mungu katikati yetu. This is the first person to welcome whenever we welcome in the congregation. Ndio mtu wa kwanza tunakaribisha katika mkutano. And now we want to use this opportunity. Tunaenda kupata muda kama huu. To show you how and where why we are here. Tutaenda kuonesha namna gani tuko hapa wala kwa nini tuko hapa. Because there are some people who come to see when because they saw our announcement. Kuna wengi ambao wamekuja kwa sababu walisikia matangazo yetu. And they come to see what should happen here tonight. Wanaenda kuona nini ambayo inaenda kutokea hapa usiku wa leo. But today we want to show you the person who is special among us. Na tunataka kuonesha mtu ambaye yuko special katikati yetu. And this person he will be the second one to welcome in our midst. Ndio mtu wa pili tutaenda karibisha katikati yetu. And this is our lady. Na huyu si mwingine bali ni dada yetu. She is our lady from France. Ni dada yetu kutoka France. And she is the one singing in our midst here. Ndiye atakayetuhudumia katika nyimbo usiku wa leo. We invited her to come to worship together with us the whole night. Tulimkaribisha ili tupate kupitisha usiku wa leo pamoja naye. That you and me we may be blessed here tonight. Ni wewe na mimi tubarikiwe usiku wa leo. So what we want now? Yale ambayo tunahitaji sasa hivi. We want to welcome our sister. Tunaenda kumkaribisha dada yetu. And before she gets up. Na wakati ataenda simama. Before she gets up. Mbele aende asimame. You be the one to get up. Utakuwa wa kwanza kusimama pamoja naye. Clap because of the glory of God. Na utaenda kumpigia Mungu makofi. She is here because of the glory of God. Kwa sababu iko hapa kwa sababu ya utukufu wa Mungu. We are not going to worship our guest. Hatutaenda kumwabudu mgeni wetu. But we are going to clap for her because of God. Lakini tunaenda kumpigia Bwana makofi. This is why the clap we are giving. Ndio maana tunaenda kupiga hiyo makofi. They are because of the glory of God. Kwa sababu ya utukufu wa Mungu. That's why she deserves them. Ndio maana Mungu anaistahili. Amen, amen. As our sister, before our sister stands. Mbele dada yetu asimame. Can we please stand up all of us? Tunaweza kusimama sisi wote. May we please stand up all of us? Tunaweza kusimama sisi wote. Before our sister stands. Mbele dada yetu asimame. And as we are welcoming our sister, you may come here in front, sister. Unaweza kuja hapa. Anne Marie Abia. Dada Anne Marie. Kuja ici au devant. Kuja hapa mbele. We are going to welcome her. Tutaenda kukaribisha. So, can we put our makofi yetu pamoja. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you so much. Asante sana. We don't want to explain about her so much. Hatutaki kufasiria mengi kwa ajili yake. But we want her self to explain. Tunataka yeye mwenyewe anaozungumza. Yeye ni nani? We don't want Nuna lompa explique comment vous concernant maman Anne Abia. Tutazungumza mengi kuhusu. Mais nous voulons assez que vous-même en tant que mère et invitée spéciale hier la nôtre. Wewe mwenyewe ujitetee. De pouvoir vous présenter devant l'assemblée le peuple de Dieu. Mwenyewe ujipresente wewe mwenyewe. Tout le monde ici a soif d'écouter ce qui va venir de toi. Kila mtu ana haja kusikiliza. Sois encore la bienvenue au milieu de toi. La bonne présentation. Na uzi tabisho. Welcome. Hallelujah. Amen. God is good. Amen. All the time. God is good. All the time. All the time. Why should you die before your time? Why? Kwa nini? Pastor, why should you die before your time?